Yo, hello. Niaje wadau, welcome to the Good Vibes and Inshallah Podcast KE. I hope you guys are doing good. Muko salam salamini. So today we're going to talk about something political kidogo hivi. Na we're just trying to analyze the leadership in Uasin Gishu County from hiyo leadership ya Mandago transition mpaka ya koti moja. Yeah, so turudi. There was something that Mandago has talked about the other time. Akasema in my regime from I think 2013 to 2017, Uasin Gishu County ilikuwa inalipia wanafunzi wa KMTC school fee. Then saizi ajesikia hiyo story ama I think koti alitoa kwa gava yake. So alikuwa anauliza koti moja kuwa accountable ama uongee useme mbona ulipii watu fee. Let's tusikie vitu yenye koti moja atasema Mr. Governor. So kuna wakati watoto wanafukuzwa hadi sasa kwenye nyumbani kwa sababu hamjalipa kisi na mnataka kukalia mtihani. Mwenye alikuja kulipa kwanza the 15 million kana na zingine ni mimi mwenyewe nilienda Nairobi kupata CEO ya KMTC na chama na nikamwambia tafadhali siku jioni mmoja anataka mzigo kubwa nilikuwa napenda nalipa kwa kweli kwa ndio kuongea bure. So koti moja alisema kwa hii nini akikuja akijoin alipata ako na deni mingi sana. So sijui kama walilipa kidogo ama wakulipa completely ama nini. Kawaida ya politics. Yeah, so I think umesikia koti moja. Amesema kuna walipiga calculated move wakamwachia deni in that imekuwa sijui kama anataka kuchukua ikuwe excuse aseme itakuwa ngumu kwake kwa accomplish ile vitu alikuwa amesema. Unajua mmoja wake anasemanga nguzo 10 miaka 10. So sijui kama hii kazi ya miaka 10 itaisha. Amesema itakuwa mzigo kubwa sana kwake. But I think ataimaliza. So in the previous regime ya Mandago kulikuwa na 3 things zenye mimi nilikuwa najua ilikuwa ninafanyika different. Kulikuwa na kwa hii sector ya sports kulikuwa na Ziwa Farmers Marathon. Sijui walikuwa na partner nyingi na home ground bakers ama nini. So ilikuwa inafanyikanga every yearly. Number 2 kulikuwa na kitu inaitwa airlift program ya Uasin Gishu County. Ilikuwa ukipata visa county inakulipia flight unaenda. But I think it's understandable when walikata off hiyo juu ilifika mahali penye watu wengi walikuwa wanapata visa na maybe wangesota ama ingewaletea shida. Alafu kulikuwa na hii ya tatu sasa yenye koti moja na Mandago they were quarreling about, which is the KMTC program now. Ilikuwa kama wewe ni mwanafunzi na umequalify kwenda KMTC na unajaza tu hiyo makaratasi, ukikuwa shortlisted ukiqualify, gava inakulipia, county government inakulipia KMTC anywhere. So sijui mbona wale cancel hiyo. I think ile KMTC is very important because watu wengi hawakwangi na hiyo capability ya kulipa KMTC juu ni domo. Very expensive. Karibu 100k huko yearly. Ama ni So it's a lot of money. So I think sijui sasa koti moja alikati hiyo program ama ilibidi ya sacrifice kwanza juu maindio akiingia wako na deni kwanza kwa KMTC. Nasikia alienda kukuwa na meeting tena na huyo mkubwa wa KMTC sasa chairperson ama sijui ndio nani. Ndio waweze kusolve hiyo deni yenye walikuwa na juu wanafunzi walikuwa wamefukuzwa, inafaa wafanye exam na wako wamelipa do. A bit mbadala. So kwa hii regime ya koti moja, I think kitu yenye nimeona ikiendelezwa kwa hiyo sports, I think hiyo Farmers Marathon ilirudi. I had something like that a couple of days ago. Mtaniandikia hapo comment section. Na kulikuwa na Governors Cup, kulikuwa na wachezaji nini. Yeah, but I think governor akirudisha hiyo airlift program itakuwa fiti sana. Juu unajua saa zingine visa inakuja
na maybe umespend pesa yote kwa hiyo visa program na nini, so county inaweza tokea ilipe flight peke yake, si pesa mingi. Yeah, anyway, I hope mta rectify hapo kwa KMTC na mrudisha pia ya KMTC, because education and sports ndio kitu important sana kwa society kabisa. Na mnajua sisi tunatoka Wazingishu, tunajikaza. Kama mtu ako na talanta na anakimbia ama anaweza cheza mpira, asupportiwe pia na county government, because kuna department ya sports na hizo culture and entertainment na nini. Yep, it's your boy Hiram Kenyo, Good Vibes and Inshallah Podcast KE. Remember to subscribe if you have not, and hit the notification bell. Hello, peace out, man. I'm out. See you soon on the next one. Korom taoni, Kali taoni, Oye bote bo.